Kwa hii dunia watu ya Bumula, hakuna mpiga kura mjinga katika kaunti hii yetu ya Bungoma. Wakati kura ilitangazwa ya kuchagua kuanzia MCA mpaka rais wa nchi ya Kenya, wapiga kura wote ndio waende wapige kura bakienda Mungu mwabwe balo raba ananga na bakonile balo lesberonga ne fwana balo alimenya yawenga na lifwana bali rakamasika bali rakamasika na ba muali mali batira balona bali babemele kura bano baloraho. So hakuna mpiga kura ambaye alifanya makosa. Wale ambao wanafanya makosa ni sisi viongozi wenyewe. Wakati umechaguliwa kama umesimamia hii, wakati unafika huko ndio unabadilika, alafu wananchi wanataka wanaanza kuumia. Mimi nawaomba watu ya Bumula, sana sana wa mama hawa, unajua hakuna pahali mama huwa anaenda kama hana mtoto. Mimi nawaomba mwaka wa 2027 nyinyi wa mama msione aibu yoyote. Mimi ni rika ya watoto wenu, mimi ni rika ya kijana yako. Mai mwamu ya samumbo ya kumukongo na lileso. Mara mkete naziza kwambo ya kujenga la kaya yoni ya babu libandu penyanga kuchewe na hii. Ili kuche kungone siba la sino. Sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa, ukue governor, ukue senator, ukue MCA, ukue mjumbe, ukue rais wa nchi ya Kenya. We want to develop this country irregardless of where you come from. Tunataka kila mtu ambaye yako hapa Bungoma. Hii Bungoma ni kubwa sana. Tunataka mtu ambaye ako na akili ya kukarabati maendeleo kwa njia ambayo ni ya usawa, ili kila mtu ambaye anaishi hapa Bungoma asikie kama ako county ya Bungoma ambayo iko na serikali. All leaders come from God, but God doesn't use each and every leader to bring transformation. Those who like you, they will appreciate. Those who don't like you, they will never like you, regardless of what you do, but you focus because of the majority that want to improve their life to go forward. Hiyo ndio maana Mungu anataka hiyo maneno kama hiyo.